Masomo ya Misa Juni 15, Jumanne, juma la 11 la mwaka. Somo la kwanza, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto, sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Ndugu zetu, tuarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana alipokuwa akijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao na zaidi ya uwezo wao kwa hiari yao wenye walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Maana mmejua neema ya Mungu wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya 43 hadi 48. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na pendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo la ziada? Hata watu wa mataifa, je, hawa hawafanyi kama hayo? Basi nyinyi mtakuwa takatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Neno la Mungu.